No one should lie to you. Expressway is a waste of time, my friend. That thing is good when you travel on the expressway. And today I'm taking my friend of mine to Kenya Airways, Kenya JKIA, she's leaving the country and she's heading to Norway. So I had to take her, and we decided to use Nairobi Expressway. So enjoy the video to the last, because decide to say to a friend bye, and I feel like also going to those places too. And where am I going to? Good. Alafu sasa serikali ichukuliwe na Raila. Nataka kuendesha kwa Expressway. Oh yawa. Awe. Hapa ni chini ni huko. Atia na hapa. Pita tu yoyote. Sasa malipo zini hapa? Hapa. Ya kuta. Tunalipa aje? Inakaje? Hebu angalieni sasa basi. Unafinya. Natokea. Huko. Hiyo ni mzuri basi. Si mbaya sana. Nikikuwa kichwa ngumu huko. Serikali itakuja. Hata sijui hebu angalia bwana. Wakisha hiyo taa. Hii teknolojia ipo. Ya kuscan. Watascan tukitokea huko ndo watu wapi. Maandikwa tu masaa tumeingia. Kuna masaa. Sasa ndio hii enjoy sasa hadi mara yako ya kwanza Na ya mwisho. Enjoy mara nyingi, si ya mwisho. Ya mwisho huyo akakurudi saa hii. Kuja bwana. Wewe usiende kututupa bwana. Wewe usiende kututupa ukala tunataka Uonga urudi saa hii Kenya. Wewe kumbuka hapa Kenya ni Kenya. Kwanza ni hesabu 2 years ya shule. Hiyo. Na ni hivyo kwanza. 2 years tena ya kufanya job 1 year. Alafu kabla 2 years ishi itakuwa 2 years. Sema hivyo. Maybe kama uko na holiday ya winter. Mara ngapi? Ya winter. Winter pia utakuja tu kama usipotee bwana. Siendi kupotea. Kenya ni kwetu. Kenya ni kwetu.
manyumba. Sana hayo. Lakini yenyewe kama ni hayo inakaa vizuri. Hakuna mambo ama hakuna bumps. Ndio. Hakuna giveaway. Hakuna giveaway, alafu nini? Hakuna jam. Spare hii ni mbaya. Hapa ndani hapa nasahau kama ni Kenya yetu. Hapo ni saa ni 8 eh? Hapo kwenda ni 8 eh? Sawa, inafaa tujue tunatokea nini? JKI. Naenda hivyo hadi JKI. Twenda hadi Mlolongo. Tuanze kurudi. JKI. JKI. Kuna JKI, kuna kutoka JKI. Lakini piti inafika Mlolongo kweli? Hii inafika hadi Mlolongo. The last station ni Mlolongo. Lakini sio wameandika. Lakini hapana hata mpakazi tunaijua. Sema. Kama ni airport unajua inakuangusha. Inakuangusha unaiona tu. Capital Center. Capital Center. Exit. Hapo. Mbaya watu wameanza kutumia hii barabara mbaya. Watu hawajui kuendesha, anaweka mpaka speedometer inaisha. Ana fly juu. Imefanya tu vituko mpaka watu wakaanza kusema ni iko na maziga huko, na barabara haina maziga huko. Southern Bypass. Kweli? Hiyo siingilia hapo. Bado. Si tunaenda kwenda. Ni Southern Bypass. Hii inaenda hivi. Southern Bypass.
hata ijaanza kuwa active. Watu wakigundua watu wanagopa hiyo extra fee. Siona kwa watu bado wako chini. Naona kaka jam ndio kama tumepita haka kajam. Especially Mombasa. Haya, uanze kuangalia. Hiyo bado exist ya nini? Hadi polisi ameamua kupita hapo. Hawa walipangi. Tukaemba ndio tunaingia mpakasi vizuri. Eastern bypass hiyo sasa usiingie. Asiingie. Nyorosha tu kuna JKIA. Tunapeleka ane mpaka huko ili akitegela huko. Ile ya kuingia Ili situ Cabanas. Hapa ni City Cabanas. Sasa ni hapa. Sasa After hapo sasa ndio unaenda ya JKIA. Kuna ni JKIA. Kuna hiyo bado ni Eastern bypass. Ya kutoka Eastern na hiyo. Ile JKIA, umeona kwa mbele? Hiyo chana ile nyingine. ndio ile. JKIA. Sasa ni Kwa sababu wacha ndio. sasa tuanguke. Sasa tutakuta hapa. Naona lolongo. Lolongo. Sasa unalipia hapa. Uzuri barabara na kupeleka direct hadi ndani ya airport. Kwa juu tu. Kuanzia tu. Hakuna shida. Sisi na matrela na manizo. Sasa shida kuvaa hizi viatu, utafika tu tena hapo kwa vitu. Picha. haina
Haki yenyewe. Na mimi hiyo nimeenda hizi ya kwenda kwenye ni ya nyingine. Hiyo si ndio Ndio JKA. Hii ni Kenya Airways. Kuna Emirates. Naenda hii hapa. Kuna Emirates hapa. Terminal 2. Naingia terminal 2. Ndio tunapita. Inaenda ni kutoka. Twende kwa mbele. Twende mbele. Departure and arrival. Niko mbele. You don't want even to comment anything. Sita comment wakati nina edit. Sasa hivi una shoot. Sawa. Sasa hivi ni kushoot. Lakini sasa utakumbuka at this moment ungesema okay. I mean JKA. This is JKA airport. That is Kenya Airways. Kenya Airways. Aya, kuna mtu anauza uji Kenya Airways. Wow. Euro aliunda. Na VIP inakwanga CCO. Sky Toilet. Kwanza hii ni ya moto. Twende tu kwa hawa.